Kwa hivyo tuangalie hali ya me. Na tuanze na zoezi. Katika zoezi umeambiwa ziweke sentensi zifuatazo katika hali timilifu ya me. Kwa hivyo unasoma sentensi na unatupa jibu sahihi. Kwa hivyo unasoma sentensi kwenye zoezi. Tuanze hapa. Jibu ni nini si ulifanya? Mbona uangalie kwa kitabu chako? Nataka mtu angalie kwenye kitabu. Sawa, vizuri. Nimesoma mashairi yote ya Kiswahili. Swali la pili. Utamaliza kazi uliyopewa. Utamaliza kazi uliyopewa. Vizuri, umemaliza kazi uliyopewa. Tatu. Utamaliza majukumu yao kama tashwishi. Vizuri, wametekeleza majukumu yao bila tashwishi. Nne. Vizuri, mmepata kazi katika kiwanda kikubwa. Tano. Vizuri, amelewa chakari baada ya kunywa busaa. Sita. Mvua ya dhoruba itanyesha na kuharibu mazao. Mvua ya dhoruba imenyesha na kuharibu mazao. Vizuri, mvua ya dhoruba imenyesha na kuharibu mazao. Maskini amepewa shamba na serikali. Vizuri, wazalendo halisi wametambuliwa na kuenziwa. Tisa. Umoja wa Mataifa umepata maana kamili. Kumi. Tulisahau ubaguzi wa kuungana pamoja. Tumesahau ubaguzi wa kuungana pamoja. Kwa hivyo tuangalie kukanusha sentensi. Sawa? La, nimependa kusoma magazeti ya Kiswahili. Sijapenda. Sijapenda kusoma magazeti ya Kiswahili. Ya pili. Vizuri sana. Hatujafurahi kufika kwenu. Nimeshindwa kupata nyumba ya ndugu yetu. Hatujashindwa kupata nyumba ya ndugu yetu. Vizuri. Hatujashindwa. Nne. Hatujafanikiwa. Tano. Jopo halijakamilisha. Wakazi wa mtaa hawajajenga. Hawajajenga. Ndio. Haijabomelewa vizuri. Mratibu wa polisi ameshusha cheo. Mratibu wa polisi hajashusha cheo. Naam, hajashushwa cheo. Mutindi, tuko kwako. Limepigwa? Limepigwa risasi. Jambazi la idara halijapigwa risasi. Jambazi hatari halijapigwa. Waafrika wamependwa kote duniani.
Waafrika hawajapendwa kote duniani. Hawajapendwa kote duniani. Ndio sasa nione kama umeelewa, nataka kukuelezea tu ufafanuzi zaidi kuhusu hali hii ya mee. Andika hapo tarehe ya leo unaandika. Hali ya mee ni hali nini? Timilifu. Mtu wa hali timilifu. Na hali timilifu ina maana kuwa kitendo kimekamilika, lakini ile athari yake bado iko. Ile athari ipo. Na kama umeona hapa vile tumesema hali ya mee, tayari kwa kufanya zoezi umeona kuwa kiambishi mee uongezewa au utumiwa. Kwa hivyo tunasema nini katika hali timilifu? Kitendo kimeshakamilika tayari, lakini bado ile athari yake inafanya nini? Inaonekana. Kwa mfano tukisema mtoto amekula chakula, ina maana kuwa amemaliza kula, lakini sahani labda iko wapi? Iko pale juu ya meza, si ndio? Athari yake inaonekana. Au athari inaonekana si atakuwa ameshiba? Athari bado inaonekana. Katika ukanushaji unatumia, unaandika ukanushaji wa me. Katika ule ukanushaji wake unatumia, unaweza kutumia sija, ambayo ilikuwa swali la kwanza na baadhi wakakosea. Pia kuna kuja au nini, haja. Haja sija, hata unaona ni nafsi ya kwanza, ni mimi, tunazungumzia mimi. Alafu huja ni nafsi ya pili ambaye ni wewe, si ndio? Na ambaye tumuone haja ina maana ya yeye. Watoto ukikumbuka hivyo utaweza kukosa katika nafsi hizo. Ukanushaji, nafsi ya kwanza, hii ni nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili na ya tatu. Katika kukanusha. Kwa hivyo nafsi ya kwanza ukanusha kuhusu mimi, unasema sijafanya kitu fulani. Katika hali hii timilifu. Katika nafsi ya pili unasema huja, ina maana kuwa wewe hujafanya nini. Au tatu, haja, ina maana kuwa yeye hajafanya kitu fulani. Na tayari umeshapata, kwa hivyo ina maana kuwa umeelewa.